I can retrace another scammer like you. Okay, good. So now you were showing me a video and you said that that video is acting. First of all, I want to ask you a question. I said you are a scam. Yes, you are a scam. Yes, I'm a scam. I understand. Now, do you know the guy? Yes or no? Do you know the good people? Karibuni sana. Yani guys kumewaka moto. Ebu sikizeni hapa cause you know. Hey, this is crazy, guys. It's crazy. Eh? It's the Otuoma Pastor or Apostle Ray Michael, Angry Kenyans, Peter Keoi, guys, na maserebrity wengine wa Kenya. Eh, na kuambia saizi, yani ni kumoto. You know, Pastor alikuja kuombea the Otuoma or alikuja kuombea Otuoma live on camera, ndio arudishe afya yake. Guys, what when you hamjui Otuoma, Otuoma is this guy, he's a celebrity. Alikuwa mchezaji wa mpira hapa Kenya, amechezea club tofauti, clubs kubwa sana hapa Kenya, na alipata ugonjwa inaitwa motor neuron. Na hiyo ugonjwa ni ile ugonjwa yenye you know, nini inakuwa weak, mwili inakuwa weak kabisa, such that hata kuinua kitu haezi, alafu pia miguu kutembea inakuwa ni shida. So kuna huu apostle from Ghana huwa anaombea watu, and this apostle alikuwa rife, na watu wengi sana wakaenda pale kwa comment section wakamwambia apostle, tafadhali tunakuomba uombe Otuoma, cause tunajua you do what you hear people. Kuja uombe Otuoma or go in life, invite Otuoma umuombe, cause sisi tunataka kuona Otuoma amepona. Akasema atamuombea na Otuoma atapona, and that what he went ahead to do. But vyenye alimuombea, akamuliza kama before aanze maombi, akamuliza anasikia uchungu wapi, akasema ni backbone. So pastor akaomba, vyenye aliomba akaambia Recho ajaribu kumuamsha, na akamuamsha, akamuliza unasikia uchungu? Akasema asikii uchungu. Ile uchungu alikuwa amesema alikuwa nayo, akasema tena hasikii uchungu. So akasimama, baada ya kusimama kabisa, as people were expecting, watu walikuwa wanatarajia kulingana na ile maombi that Otuoma ataamka na aanze kukimbia, ataamka kutoka kwa ile kiti yenye amekuwa amekaria, amekuwa akienda na wheelchair. But people, kwa hiyo maombi walikuwa wanafikiria Otuoma ataamka pale na aanze kukimbia, of which it didn't happen. Otuoma aliombewa na akaamushwa na Recho, akashikiriwa, akaambiwa ainue mkono juu, of which ilikuwa kustruggle, yani alikuwa anainua hivi ana struggle, yani hata ukimuona anafanya hivi, yani anasikia uchungu akiinua huo mkono. So guys, Wakenya wenye walikuwa pale and walikuwa na a lot of hopes at Otuoma atatembea, walikasilika sana, na kutoka hapo wakaanza kuattack huyu apostle Le Michael. And haijakuwa rahisi. Kama saizi hapa, sikizeni, huu ni Peter Keoi. Guys, mnajua Peter Keoi. This is Peter Keoi attacking Apostle Ray from Ghana. Nakwambia mambo haijakuwa rahisi. Ebu sikizeni hapa watu wangu. I have seen you, I have heard you very well doing scripts. What scripts? This one is one of them. This one that you don't want to watch is one of the scripts. Prove to me how that is. I have told you because I got your consent. I know because I got your consent. Come on. Listen. I don't want to believe that you are like this. Just let's have a matured conversation, okay? I'm trying to give you a platform to speak. Just be wise, because this is not a platform. No, I have a platform, a bigger platform than this. I am not here to seek followers. You can tell your people not to follow me. I have a platform, man. You have 17,000 followers, and you have a bigger platform than me. That is my 75th account. I have 76 accounts, and the top has more than 500,000. If you have 76 accounts, then you are a scammer, because I didn't create 76 accounts. I just created Okay, very good. Being a scammer, I can retrace another scammer like you. Okay, good. So now you were
showing me a video, and you said that that video is active. First of all, I understand. Now, do you know the guy? Yes or no? I know everything about it. I'm gonna analyze everything on my own. Do you know the guy? I have told you. I have done my research and I know what I'm saying. And I'm gonna analyze now, it from now. Let me tell you something. Do you know that even what we are doing here? There are people that think that this is also scripted. Oh my goodness. Guys, that is Peter Keoi. You know, guys, yani ata inachosha. Peter Keoi versus Apostle. Yani Peter Keoi venye aliona hivyo alikasirika sana. Na cause alikuwa anatarajia Peter alikuwa anatarajia Otuoma ataamka na anze kutembea. So kutoka hapo, from that point akaanza kumuita scammer. And cause Apostle alisema for Otuoma yani to be healed kabisa, he have to come to Kenya, amuombe, amwekele mikono, na ndio Otuoma aweze kusimama or aweze kutembea. So, watu wengi, simunajua tu wa Kenya. Alafu pia, saizi si ile time ya kitambo, simunajua watu tu walikuwa wanachanga tu. Wakisikia tu nini wanachanga, wakisikia tu mahali kuna mchango wanachanga. Saizi watu wamekuwa so sensitive, yani ikiongelelewa ni kitu ya pesa, watu wanaona huyo mtu ni kama scammer. So, huyu Apostle venye aliongelea mambo ya kukuja Kenya, kumwekelea Otuoma mkono. And, yani watu wakaanza kusense danger that this pastor maybe anataka pesa. Of which huyu pastor, mi mwenyewe nilisikia akisema na akasema vizuri, ye mwenyewe hataki pesa. Hakuna kitu anataka. Ye hataki pesa, like atumiwe pesa za transport. Alikuwa amesema yeye ataenda kutoka Ghana mpaka Kenya. Of which, watu wanasema, alikuwa anataka watu wamlipie ticket, alafu pia apatue kitu kidogo, siono wa Kenya. Apatue kitu kidogo, ndio akuje Kenya. Yeah, so guys, acheni tuendelee kusikiza hapa. This is the so-called Apostle explaining apa after being attacked by Peter Keoi and other peoples from the comment section, na pia watu wengine walifungua rife wakamuattack vibaya sana. These are Kenyans, but the pastor, he's from Ghana. Yeah, so acheni tusikize. I prayed for your husband. Your husband immediately began to see changes. Is that what we call fake? This is Apostle to Lecho Otuoma, bibi yake Otuoma. Sasa ndio anajaribu kumuelezea about the scenario that happened that day na pia after that. When I thought of coming to Kenya, I remember saying clearly that I don't want to come and collect anything from you. Do you remember? Yes, I told you, I don't want to. Listen, I am not looking for a way to come to Kenya. I have been coming to Kenya every year. I actually have a fellowship in Kenya. If I show you my passport, wait, I'm coming. Let me show you my passport and see how many Kenyan stamps I have on it. I go to Kenya, I travel, I pray for presidents. I pray for people. I just felt for your husband. The way people were mentioning his name, I felt for him. I've been doing this for about 30 years. Go on my page, yeah? You are going to find videos. The guy who came here, he is from a group. They call them Philadelphians. Yeah? They have been selling bottled water. They have been selling drink as blood of Jesus. They have been selling soap. They have been selling all kind of things. And I stood in this country and said, you don't have to pay for healing. You don't have to go and buy those things before God can heal you. I went and I made a video. The video is still trending till today. It has over 500,000 views, even on TikTok. I made this video just last week. And I said, no, you don't have to
need money, madam. I don't know how much you can give me, but if I really need somebody that will give me money, I won't come to Kenya, because our Ghana cedis is even heavier than the Kenyan shillings. If I'm looking for someone to scam, I will target somebody in the US, somebody in UK. They have the pounds, they have the dollar. I was only planning to come and share my faith and pray for the man for absolutely free. For days. Pastor. Guys, that is it. It have not been easy for the Otuma. The Lecho Otuma, yani, she is almost giving up. Let me tell you guys, she is almost giving up because a lot of people have attacked the pastor, yani wamemwattack sana. Na pia unajua watu wengi wanaenda wanaambia Lecho he's fake. Blah blah blah. Yani mpaka ye mwenyewe ame give up. So guys, it have not been easy. And for sure Peter Kioi hapo hakufanya vizuri hata kidogo. You know, even if he is a fake pastor na hakuna kitu alikuwa ana request from the Otuma, I don't think yani ilikuwa poa Peter Kioi kwenda kumuata, cause ye mwenyewe alijitorea. For sure, hata kama ni kuombewa, tunajua watu wengi huwa wanaombewa na kuna watu wenye wanaomba na mambo ina happen. So let's always give those people who feel like they can do something, you know, an opportunity. Na tukae chini, let us sit back and see. Because I think maybe within 1 week or 2 weeks, maybe tungeona improvement. Ama tuone hakuna kitu huo pastor alifanya, you know. But see, it's good to have that patience, you know. But Peter Kioi hajakuwa na patience. Maybe after some times tungeona improvement, you know. But, you know, it's sad. It's sad. So guys, hiyo ni drama yenye imefanyika pale TikTok na nikasema why not ni share hapa. And guys, let's pray for Otuma. You know, he have suffered. And guys, najua pia watu wengi wamelan na, you know, na the Otuma, you know, this disease. Because, you know, mtu kama Rachel amekuwa pale like kuna watu wazuri. Anasimamia ati kuna watu wazuri, you know. Yani amekaa pale, yani anamrinda, anampatia chakula, she have been there for him.
and amemshika mkono, yani na roho moja. So guys, kuna watu wazuri pia, we have learned from Rachel. And guys, mi sitaendelea sana. So kindly subscribe, share my video, like and comment, na tutaonana in the next video. Much love. Bye bye.